Ache bro. Vile ulitoka Nairobi ulikuja na nini hapa? Yeah? Vile ulikuja na nini hapa? Vile nitoka Nairobi. Yeah. Nilikuja na soka. Kwa ugovi wenu hapa. Wewe msupporta usichali wewe acha aseme. Acha aseme. Penye nilitoka Nairobi mimi nilikuja na sukari quarter. Hapana ilikuwa nusu. Nikuja na chumvi. Chumvi ya 35. Mkate nusu.